Na mama masito yote yanawezekana, hiyo basi pia Mungu akipenda itapatikana. Niko na mama pale, mama njoo ujieleze umepata nini, na mlikuwa mmeomba nini, mkapata kitu gani, kitu kama hivyo. Wa mama hai. Mafatu mama zito hai. Kwa majina anaitwa Penina Wanjiku Kinyanjui. Mimi niko kwa kikundi, niko na kikundi changu cha wamama. Hichi kikundi tulimuomba mama atusaidie na basari za GAF, na mama akatupa. Tukamuomba atusaidie na wakati tulikuwa tunavunja chama, na mama akaja na akashirikiana na sisi na tukavunja chile chama. Wamama hai. Fatu mama zito hai. Hai. Sasa siku ya leo mama ametuambia tuje tuchukue tank. Kwa nini? Kwa sababu tulimuomba tank kwa vile sisi Kwale yetu iko na matatizo ya maji. Sisi tunamshukuru mama sana. Kisa na maana ameangalia mambo ya wamama. Mama ndiye amebeba jamii. Mama ndio kila kitu. Mabila maji sisi hatuwezi. Mama tunakuombea Mungu akuzidishie tena akufanyie zaidi. Yale umetutendea ni makuu. Kwale tuna tatizo ya maji. Najua hilo. Matatizo ya maji yanatusumbua. Vile umetuonyesha kwa matendo, sisi tutaandamana na wewe bampa to bampa. Asante mama. Asante sana dadangu, asante sana. Tuko na kijana pia naona hapa atazungumzia alipata waliomba nini na walipata nini. Karibu kijana. Raila hai. Mimi kwa majina naitwa Mwijo Jackson na mimi nawakilisha kikundi cha Kinarini. Sisi tumebenefit na car wash pale. Kwanza mama tunashukuru kwa sababu umetupa kazi. Tabia kukaa kwa mangu sahihi itatoka. Tumepata ajira, tunakushukuru mama. Mungu akusaidie uweze kutuwezesha zaidi na mwaka ujao mama atakuwa tayari moja kwa moja kwa lingine. Tupendeni mama atusaidie, mbarikiwe. Basi asante sana kijana Mwijo. Wale beneficiaries ndio hao, na mumewasikia kutoka kwa vinywa vyao vile walivyopata. Na mimi ndugu zangu nataka kuambia, nisingekuwa mahali nilipo na hawa walioko hapa 50% wanajua mimi ni kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. Ndio amenijenga, ameniinua nikiwa msichana mdogo sana mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Akanionyesha njia za siasa, akanifundisha maendeleo. Leo hii mimi ni woman representative wa Kwale County. Baba nakushukuru. Kwanza nilinominatiwa kama councillor kupitia Raila Amolo Odinga. Nikanominatiwa tena kama MCA katika bunge hili la Kwale kupitia mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo hii ni mbunge na inshallah nitapanda polepole pale Mwenyezi Mungu atanijalia mpaka na mimi nitakuja kuwa labda president wa taifa hili. Wa Kwale mpo? Wa Kwale mnampenda baba kwa kuinua kijana wenu? Mnafurahi? Mimi pia nafurahi. Najua hii ni event ndogo sana ambayo tuko nayo, lakini hebu angalia mheshimiwa Raila. Asubuhi nimemwambia baba bado watu ni kidogo, akaniambia mimi hao kidogo ndio nawataka. Hao ndio wangu. Si ndio? Viongozi wengine wangesema nataka kuona baraza paki imejaa, lakini yeye amesema wale kidogo ndio riziki yangu nije kuwaona. Basi mimi kabla sijazungumza maneno ya ngafu, kwa sababu Wadigo wana msemo wao, wanasema kwa mongo nkwimwa na kwa nkweli nkwimwa. Wenzangu, mheshimiwa Raila ametupigania taifa hili la Kenya. Mheshimiwa Raila ni mkombozi wa mambo mengi. Hata hii pesa ya ruzuku ya ngafu ambayo tunaipata leo, kama si mheshimiwa Raila kuleta katiba ya kina mama wasimame. Kina mama wamekuwa marginalized. Kina mama hawachaguliwi. Kina mama hawapigiwi kura. Nataka wanawake 47 waende bunge la kitaifa, waongeze ile idadi ya wabunge wanaume walioko hapo. Ndio ukaona Fatuma Masito leo amesimama hapo. Mheshimiwa Raila, kwa hilo nakwambia asante, na wakina mama wa Kenya nzima wanakuambia asante. Ume create space ya mwanamke na yeye kuweza kusikika. Lile mwanamke anafanya, ile mwanaume anafanya mara moja, mwanamke anaweza kufanya mara mbili ya hilo.
Na kila siku mheshimiwa Raila ana advocate kwa mambo ya wanawake. Mambo hata nyinyi wanaume anawadogotia, lakini anajua mwanamke wa Kenya ako marginalized. Lazima na yeye apate space katika taifa hili. Alikwe bwasilikwe zaye. Asifiwe bwasisifiwa yangu. Eh? Mtu ebusie mtu. Lakini mheshimiwa pia nikuambie, hii Kwale baba ni ngome yako. Yale yaliotendeka yalitendeka, lakini baba, hii Kwale ni nyumba yako, ni bedroom yako baba, hii no. Mbona hapa sisikii hiyo? Hebu nisikie vigelegele vya baba kwanza. Na mimi nawaambia, kama tuliteteleka juzi, na mimi najua hamkuteteleka, lakini kama kuna mtu aliteteleka, nasema rudisha kura yako mahali baba atatudirect kuwa tupeleke kura zetu hapa. Tusidanganyweni kwa sababu kuna watu hapa wanadanganywa danganywa, wanaambiwa ah, hata mkifanyaje Raila hawezi kuingia. Hakuna mtu ambaye anajua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naona wafuasi wa baba kina Omari wote wako pale. Wale ni wafuasi sugu. Na baba, hapa Matuga ni ngome yako. Tuliteteleka kidogo, tutarudi nyumbani baba. Munanielewa nikisema hivyo? Munanielewa nikisema hivyo? Ni kwa sababu baba anatupenda. Tunafanya vile tunavyofanya, lakini tunajiaibisha. Turudi katika nyumba yetu. Nyumba yetu ni ODM. Na pia kuna hili zoezi nitalizungumzia ambalo linaendelea, registration. Watu wajiandikishe. Baba akitoka hapa anakwenda Ukunda kwa rally, na ni mambo ya kuzungumzia, mambo ya registration. Wewe huwezi kuwa mwanachama wa ODM kama hujajiridhisha, hujajiandikisha pale. Kwa sababu mimi chakula changu ni siasa, na nimelelewa ndani ya siasa, sitawacha kuzungumza siasa. Na singechaguliwa kama mimi si mwana siasa. Mimi si daktari wala mimi si mwalimu. Ukiniambia niende hospitali nitibu mtu, siwezi kufanya. Wala siwezi kushika choki nikafundisha. Chakula changu ni siasa na maisha yangu ni siasa, tusidanganyane. Basi katika yale ambayo yametuleta hapa, kwanza mheshimiwa Raila Amolo Odinga,